nataka niende kanisa na ni focus. Tuchinge keje yetu Eldoret, watoto, yani ni kwa msee wa heshima. Nikitembea tu kwa street, wananiita Philip. I love you, Billy. Babe, unajua nini? Sitawahi bet tena. Oh my God, this is so beautiful. Juu ya hiyo story, tunaenda sleepover leo. Nimesimamisha msinga ya coconut.